imemalizika na D&D, lakini furani kubolu na marafiki kama unapata enough time. Sasa leo niko na two guys ambao wana happiness yani to the fullest. Yani unajua ukishinda ama ukiitwa mshindi, furaha yako inakuwa ni kushana na marafiki. Was ball mwenyewe. Uongo bana. Big time. Tuko na Betika right now. Asante kwa kujoin na sisi kwenye Daladala Beats. Leo niko na mshindi wa milioni moja kitonga jackpot draw. Na tutapiga na story, lakini kuna mtoko wa kibingwa kwa tende kati ya Dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga. Tuanze na bwana brother. Mambo vipi? Shwari? Shwari. Bwana poza sana. Au je kuwekea mpunga? Mpunga bado ila watanipa muda si mrefu. Au sio eh? Yeah. Hebu mpia mwanangu, ulianzaje kucheza Betika na the way umeshinda? Nilikuwa naangalia kwenye application mbalimbali, nikakutana nayo. Nikaanza kubeti pale. Nikaziona zipo nyingi pale. Ile day ile kitonga day ile. Nikaweka ile ya wiki, nikaweka na ile ya mwezi nikaweka. Kini kwa bahati nzuri iko imetokea ya draw ya wiki. Ndio nikao nimeshinda hiyo. Okay. Yeah. Na mazingira kushinda ilikuwaje? Kwa umechill maskani ukapigiwa simu ama ilikuwaje? Ah, nilikuwa nimetulia nyumbani tu nikapigiwa simu na bwana Juvenile pale. Ambao nimeshinda. Okay. Ulicheza mara ngapi siku hiyo? Nilicheza kama zaidi ya mara tano. Mara tano. Na ulikuwa unacheza shilingi ngapi ngapi? Kati mimi nacheza 2000, 3000 mpaka 10000. Beti tofauti tofauti. Na usi wana na ikatiki ukaambia bwana ni mshindi. Nataka nijue situation hiyo, hali ya kuwa mshindi uliipokeaje? Sasa ile hali kwa kweli nilipokea kwa furaha, kwa sababu kwa upande wa Betika ndio mara ya kwanza pale kushinda. Okay. Na ushawahi kushinda tena kwenye Betika au ndio ilikuwa mara ya kwanza? Ndio ilikuwa mara ya kwanza hiyo. Bana, sasa story kuhusiana na ulishinda bilioni ngapi? Milioni moja. Milioni moja cash. Kesh. Pale. And then ukaendelea kucheza au ulistop? Naendelea mpaka sasa hivi naendelea. Na sasa hivi tena naendelea. Au sio? Bas kuna watu wanaokusikiliza kwenye Daladala Beats sasa hivi. Unaambiaje ambao hajawahi kucheza Betika na wewe umecheza umeshinda Betika? Zungumza nao, jamaa zako mtaani. Kwa hivyo wale jamaa zangu mimi nawaambia Betika ni kampuni ya ukweli na wacheze, kwa sababu ni rahisi sana kucheza na inawezekana hata zile milioni 250 ukashinda kwa laki. Okay. Sasa wenyewe wana rongorongo ni hapo hapo unashinda unatangazwa. That's good. Eh. Yeah. Bana safi sana. Unatokea eneo gani bro? Ah, mimi natokea maeneo ya Kivule. Kivule. Na unafanya michongo gani? Kazi gani unafanya? Ah, mimi nafanya biashara ndogo ndogo tu za hapa na pale. Tunaenda bana. Kwa hiyo milioni moja ita boost mchongo. Mambo yataenda kuwa sawa. Boost mchongo, mambo yataenda kuwa fresh kabisa. Na usiwe. Yeah. Bwana wewe, ulimpigia simu jamaa ameshinda. Ndio. Situation yake ilikuwaje? Ama niaje? Hivi huwa mnatoa huduma ya kwanza kama mtu ameshinda mpunga mrefu na ukampigia? Kwa sababu wengine tuna collapse brother. Sawa. Unajua ushindi sometimes unashtua kwa sababu inategemea na hali uliyokuwa nayo. Ila sasa ndo mambo ya Betika, tunashinda bila mieyusho. Jamaa tulifanya draw live kabisa siku ya Jumatatu, ambapo kila Jumatatu tunafanya draw yetu ya kitonga jackpot. Hii inahusisha wale wote waliobet kwenye jackpot ya wiki hiyo mpaka Jumamosi ndo jackpot inaisha. Kwa Jumatatu tunapiga draw, tunampata mshindi, ambaye mshindi wa draw hiyo ya kila wiki anapata shilingi milioni moja. Na nipo hapa na Chacha Marengwe, yeye ndo mshindi wa draw ya wiki iliyopita ya jackpot ya wiki iliyopita ambayo draw imefanyika Jumatatu hii, na tumekuja hapa Magic FM kumkabidhi iko kitita cha shilingi milioni moja live kabisa. Milioni moja live. Ndio. Nafikiri watu wangu wa digital cameras zote ziko on and then tutaona hapa live. Jamaa akichukua milioni moja, si ndio? Una familia brother? Familia nayo ndio. Yasogelea mwa kibao familia una? Familia nayo ndio. Okay. Na familia imechukuaje baada ya kushinda? Wamekuruhusu beti kwa sababu kuna kuoga, kuna ile mbilingi wakati una beti na nina unamaliza hela na nini? Lakini umeshinda, sasa haina longolongo hiyo. Sasa hivi ina longolongo kwa sababu ame trust na mambo anayaona. Au sio? Kanikwambia ukibeti matokeo yake ni nini? Sasa sawa. Hiyo kitu mimi nimeikubali sana. Lakini before, kabla tujamkabidhi jamaa, kuna mshindi mwingine tena. Huyu ushindi wake ni mtoko wa kibingwa ambao umechezeshwa pia na Betika, na ilikuwa ni battle na watu wengine wengi, lakini jamaa ameshinda, si ndio? Maelezo kidogo kuhusiana na mtoko wa kibingwa. Mtoko wa kibingwa ni kampeni yetu ya Betika ambao
kiujumla kabisa tunaleta mabingwa kutoka mikoani kuwaleta jini Dar es Salaam kushuhudia mtanange wa Simba zidi ya Yanga. Sasa huu ni msimu wa nne wa mtoko wa kibingwa. Na msimu wa nne tumeamua kuongeza idadi ya mashabiki ambao tutaenda kuwashuhudia pale Simba na Yanga kwa tiketi ya VIP. Kwa tutakuwa na mashabiki 48 katika msimu huu, tofauti na msimu uliopita. Sasa vile vile mtoko wa kibingwa, unaweza kaniuliza unashiriki vipi mtoko wa kibingwa, jamaa ameshindaje mtoko wa kibingwa. Kwanza kabisa inabidi ubet kwa daula kwa shilingi 2000 na kuendelea, na vile vile mkeka wako we multibet wa kuanzia mechi 7 na kuendelea. Then sisi tutafanya draw, tunapata mshindi wa mtoko wa kibingwa, ambao kwenye mtoko huu wa kibingwa washindi wa kutoka mikoani watakuja na usafiri wa ndege. Cha kwanza kabisa tutaleta kwa usafiri wa ndege, na vile vile tutawalaza kwenye hoteli yenye hadhi ya nyota 5 eh, na wataenda kwa ticket ya VIP A pale uwanja wa Benjamin Mkapa kwa msafara wa Vingora hiyo tarehe 23 Oktoba. Kwa hiyo tupo hapa na mshindi wetu wa wiki ya kwanza wa mtoko wa kibingwa ambaye atakuepo siku hiyo. Okay. Atakuwa kwa VIP A pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Jajinaje bro? Sogelea mic kidogo hivi. Mambo vipi? Mambo safi. Shwari? Fresh. Unatoka mkoa gani bro? Mimi natokea Dodoma. Dodoma. Kwa kala pipa nini story mpaka Dodoma? Makazi yangu ni Podatu hapa. Hapa Dar es Salaam eh. Kwa hiyo wewe bana swala la pipa umepishana nalo. Sema so kesi au sio eh? Iko hivi una kwa nini umeiamini Betika na una bet sana? Washikaji wa kitani, unawaambiaje kuhusiana na Betika? Betika tu wako vizuri, mimi mwenyewe kubeti nilikuwa sijui, kuna marafiki zangu pale wakanifundisha njia ya kubeti, nikaanza kubeti. Hatimaye zali limenipitia kwangu. Na usiwe na hizo treatment sasa tunazungumzia VIP treatment, achana na kukaa tu stadium, kuna 5-star hotel you said it. Sasa kuna kaa 5-star hotel na usiwe una chill na ball, kuna Vingora bro, ushakuwa kwenye msafara since umezaliwa bro, vitu havijai kutokea, havijai tokea, unapishana navyo vile, unapishana navyo. Kwa hiyo sasa hivyo ndo muhusika mwenyewe. Mimi ndo muhusika. Okay, Kingora mpaka uwanjani, then uwanjani unakaa VIP. Story hiyo mwanangu, ulibeti kwa shilingi ngapi mpaka ukashinda? Waga na beti mara kwa mara. Hatimaye nilikula milioni 2. Ulishakula milioni 2 na Betika? Sasa. Kumbe Zimba bana, kitambo sana na Betika au sio? Ulishakula milioni 2 alafu sasa hivi umeingia tena kwenye draw hii. Kwenye draw nimeshinda. Okay. Mambo mazuri. That's what's up. Mtu mwenye hofu ya kubeti, unamwambiaje? Mtu mwenye hofu ya kubeti. Sio vizuri. Okay, abeti na Betika. Unajua kwa una hofu na mitandao mingine chupli chupli, alafu Betika ipo nini uhakika ukishinda? Mwingi Betika uko vizuri, wana odds nzuri. Kwa watu watumie Betika. Basi poa, kuna swala kizushi mwanangu ananiuliza hapa. Ushakuka 5 star hotel bro? Mna vitu kama hivyo bado kabisa. Bado eh. Si tunamalizia kule kule mtaani kwetu. Unakaa mtaa gani? Unakaa mtaa gani? Nakaa Kimara Bonyokwa. Bonyokwa kule. Tunamalizaga kule kule Bonyokwa nini? Okay, kwa sasa 5-star hotel breakfast in the morning ile kali nini details mambo mengi. Ujama mwingi Simba na Yanga, si ndio? Lakini najua siku ya Simba na Yanga lazima ubeti bro. Ukavye piece of case. Au sio eh? Karibu sana brother. Finally tunafunga na unaambiaje washikaji wanaosikiliza dada? Kwanza kabisa mtu anawezaje kushinda mtoko wa kibingwa? Draw inaendelea kila wiki mpaka ile wiki ya mwisho ya tarehe 23 Oktoba ndio tutafinalize, sababu ndio tutakao tunaenda kwenye hiyo mechi. Kwa hiyo mtu anawezaje kushiriki kwenye mtoko wa kibingwa? Kwanza kabisa inabidi uwe na account ya Betika. Kwa hiyo unazama www.betika.co.tz, unajisajili. Ukishajisajili ukiingia pale unaona mechi mbalimbali. Kwa mfano leo kuna mechi kati ya Manu na mechi Europa, West Ham naye anacheza leo. Mtu anaweza kaingia kwenye website yetu akasuka mkeka wake pale, sababu Betika ni kati ya kampuni za kubeti zenye odds kubwa. Kwa hiyo tunampa nafasi mshindi ashinde pesa nyingi zaidi. Kwa hiyo kwenye mtoko wa kibingwa wewe weka tu dau la shilingi 2000 na vile vile kuanzia mechi 7 na kuendelea unaingia kwenye draw hiyo. Na katika kitonga jackpot kama jamaa yetu hapa alivyosema ameshinda milioni 1 na ambao tunamkabidhi siku ya leo, ina ipo kila wiki na kila Jumatatu mtu anaondoka na kitita cha shilingi milioni 1. Kwa hiyo watu ambao wanatusikiliza sasa hivi hawajachelewa, kwa sababu kitonga jackpot ya wiki hii bado hatujaifunga. Kwa anaweza akabeti sasa hivi, na vile vile kitonga jackpot ina upekee. Hii ni jackpot ya kipekee sana. Kuna nafasi 3 za kuwa bingwa kwenye jackpot yetu. Kuna double chance katika mechi 5 za kitonga jackpot, na vile vile kuna kijumbe quick
kijumbe quick ni msaidizi wako. Wewe kama unaona umebeti sana, unaona kuna muda unapoteza nini, unaweza kutumia kijumbe quick ambayo inakusaidia kubeti. Ukibonyeza pale kijumbe quick kwenye website yetu inakuletea mkeka, inakubetia mashine yenyewe inakubetia, afu unaweza kaedit mkeka vitu kama hivyo. Na nafasi ya tatu ni draw kila wiki. Na hapa tupo na bingwa wetu wa milioni moja ambao ndo mshindi wa draw ya wiki hii. Ndio. Ebana, big time sana, mimi nawashukuru sana kwa kuja Daladala Beats, au sio? Ebana, mshindi, najua biashara sasa hivi hatususui tena. Umeboostiwa tayari na Betika. Sasa unaenda vizuri kabisa. Ah, utakuwa uko sawa. Itakuwa ipo sawa. Unajua maisha shida milioni mbili ujue. Maisha mazuri. Kwa inabidi na wewe uendelee kubetu upande level hizo. Au sio? Sawa sawa. Okay, big time. Asante kwa kujoin na sisi kwenye Classic Business. Tuna push paka ngoma 10 kamili za jioni. Asante kwa wote pia. Betika ndo mchongo, eh? Tuendelea kubeti muda wote, au sio? Sawa sawa. Okay, big time.